Timotheo wa pili ni neno nimelizungumza sana. Timotheo, Second Timothy chapter 4. Na sana sana Mungu alinipa ujumbe huu. Gaya heide tumiriri eno kwa sababu ya mambo yale tumeenda. Kama mjuavyo, mwaka huu umekuwa mgumu sana. Na tuhana tatu makoreto maribara hii. Mipigo. Na kwa hivyo, kila mtu anajua tumekuwa na vita. Na ndo makaribo hileu delele kene liate. Mipigo. Linu hati mwadeo wake rinya kamu halikamu waya. 2 Timothy 4, verse number 7. Na wacha nisome mstari wa 7 na Kiingereza kinasema, pengine yule atakuwa na ya Kikuyu atanisomea. Kidugu kilauga atiriri, I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept faith. Finally, this is laid up for me. There is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give to me on that day, and not to me only, but also to all who love his appearing. Sijui kama kumbunda na ya Kikuyu, atusome. Tadomo. Timotheo wa kere, ninya, na mwakamu oja. Nedo ete bara ere ya jega, na kio kehetano ya kwari. Neginye ete veturi ya kio. Na guo orutani ole wawete kiore, doire deo menyere ine. Watare u nejige iro dobe ere ya utigu, oere ya muadani, we mutuwa nilisira na kihoto, akahe mudhenya ushio, na to nye nyiki, no nike ahe ado othe alia maga koro mata anyete kogura nilio wake mena wendo. Bwana asifiwe. Ukiangalia, kuna mambo matatu ningetaka kuyangalia hapo. Wa mbele, Paul akialia akiuga, Nedo itembara ilia jega. Kusio ni uduwa bene. Uduwa keri. Nidi kiti ya kihita hitano. Nidi kiti ya kihita hitano. Waga tatu. Nidu litia. We take you. The first one. I have fought the good fight. I have finished the race. And I have kept faith. The faith. If you don't ukikosa kushika mambo mengine ukumbuke mambo magapi na neno lile ninakwambia ni ya kwamba piga vita ile nzuri, malisa mwendo, weka imani, abia mwenzako piga vita ile nzuri, malisa mwendo na uweke imani. Bwana asifiwe. Amen. Na kila Mkristo kile angetaka ni kumaliza vizuri. Bwana asifiwe. Abia mwenzako maliza vizuri. Maliza vizuri. Finish well. Finish well. And strong. And strong. Bwana asifiwe. Amen. Ukiangalia maandiko haya ni Paul alikuwa akisugumuza. Na alikuwa anasugumzia kijana wake anaitwa Timotheo. Timotheo alikuwa ni kijana, alikuwa analea katika kasi ya huduma. Na wakati huu ukiangalia maandiko haya ni kama kwamba Paul alikuwa akijigawa. Ni kama maneno yale yanasemwa ya mwisho mtu akisikia kana kwamba atakufa. Mwaiko, nitamuondolea kate. Ulegaya, nitakuegaya alegaya. Na ukiangalia kutoka mstari wa kwanza wa falte wa hiyo ni anasema I charge you therefore. Kwa hivyo nikuegaya amuegaya gira na nikumutuma amutumaga. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo anamwambia I charge you therefore before God and the Lord Jesus Christ
who will judge the living and the dead at his appearing. Na ukiangalia mstari wa pili anamwambia preach the word, be ready in season and out of season. Atakuwa kwa wehari ya kuja uhoro ya mwega, hindi ya kule kwega na hindi ya kutariki kwega. Na kwa hivyo anamwambia afanye kazi kwa sababu akasugumuza ya mambo yale yatakayokuja baadaye. Kwa sababu baadaye anasema kuna watu watakayotokea. Ukiangalia mstari wa 4 anasema kuna watu hawatakaokuwa watakuja hawatakuwa wakihubiri injili ile nzuri. Na wataacha mambo ya kuhubiri ile injili nzuri na watainua walimu watakaokuwa wakihubiri mambo yale watu wanataka kusikia. Na kwa hivyo akamwambia, lakini wewe uhubiri, wewe ni lazima uangalie mambo haya yote na ustahimili kama mwinjilisti mzuri. Ukiangalia mambo haya yote ameandika hapo. Na Paul mwenyewe ukiangalia mstari wa 6 anasema mimi ni kama nimemiminwa. Labda ameleta kumiminwa yake tote. I have already been poured out. Nimemiminwa like a drink offering. At the time of my departure has come. Auge tarehe nitakwe kwate. Nikumiminwa nitakurutwa nitute tu okay. Igokona. Na leo hidari yako aliyagondelele kete hapa. Nilikinyete. Kwa hivyo haya ni maneno, ni kama yale maneno mtu akiona anaenda anaachia mtoto wake. Akamwambia mimi nimepiga vita ile nzuri na nimemaliza safari na nikini nimeweka nini imani. Na ni vizuri kila mmoja wetu atamani. Na hapa ninataka kusema ya kwamba maisha ni safari, si ndio? Maisha ni safari. Na safari yoyote unayochukua ina vita. Maisha ni safari. Ni kama vile tu mchungaji jana nilipokuwa nimempigia simu. Nilimpigia simu akaniambia acha kidogo kwa sababu alikuwa amepata accident. Sijui kama aliwaambia hivyo ama mimi natokeza. Lakini akaniambia acha kidogo nitakupigia. Kwa sababu maisha ni safari. Na ukiwa katika safari kuna vita. Bwana asifiwe. Na ni vizuri tujue tuko vitani. Na hii vita inaweza kuwa sio vita ile hata Biblia inasema bara itotia mwili na ke na dakame. Vita yetu sana sana wale watu tumeokoka ni vita ya kiroho. Na tunapigana na maroho baya ya shetani. Na shetani takenaga ni ndo wa ugasiru wetu. Na kwa hivyo ni vizuri tujue tutapigana namna gani. Bwana asifiwe. Amen. Na kuja tiriri. Ona ule tu ikarete mwako yule. Si ni kama vita. Yeah. Ama mamu siku ile nyingine ni kuta unangoja daktari. Na mimi nilikuwa nimetoka kwa daktari. Kuna vita ya mwili. Ya mwili. Kuna vita ile tunapigana na ni mwili na ni vita. Lakini kuwa una vita, vita si baya. Lakini ubaya ni vile unapigana. Bwana asifiwe. Siangalie mtu umwambie vita si baya. Lakini inategemea unapigana namna gani. Ni vizuri unapopiga vita, upige vita na vita nzuri. Paulo anasema ya kwamba nimepiga vita ile nzuri. Bwana asifiwe. Piga vita ile nzuri. Na sio ya ujiga. Najua tulipokuwa vijana, ulikuwa kijana moja alikuwa mkubwa kuliko sisi, lakini alikuwa anatupiganisha vita ya ujinga. Alikuwa anaenda anaambia kihi moja ya kwamba yule alisema anaweza kukupiga sana, na wewe najua una nguvu unaweza kumtoa. Acha vile anasema. Alafu anaenda kwa yule mwingine anamwambia, yule anasema atakutwaga. Wewe ujue.
tunaona ana alafu anawa ya mwisho kwa zidani akatoka akatayarisha mahali mtaenda kupigania. Alafu watu wote wanakuja kuangalia. Sasa mnaenda kupigana lakini vita isiyo na sababu, vita ya ujinga. Alafu unaenda nyumbani na mama anakuta umegogwa, unaulizwa ni nini? Hata wewe uwezi kusema ni nini kwa sababu vita ni unapiga vita isiyo na sababu. Na sababu. Ana maitongo ko iye tajui tenga u. Oyo ni ande ye kongo. Vita ya ujinga, si ndio? Lakini usipige vita ya ujinga. Bwana asifiwe. Na vita isiyo na sababu. Na sababu. Na vita ikija usipige upigane kwa njia ile nzuri. Bwana asifiwe. Na Paulo anasema ya kwamba nimepiga vita. Lakini vita, the good fight of faith. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tupigane vita iliyo nzuri. Na niseme ya kwamba yeyote kama ndugu ameoa hapa, wameolewa, hata katika ndoa unaanza vita. Kwa sababu unajua malaika hawaoi. Na ukiwa unataka kuwa malaika, ugoje twende mbinguni uulize kama malaika watafanya nini. Lakini unapooa mnaingiana na unakutana na mtu amelelewa mahali fulani, bali na pale wewe umefanya nini? Umelelewa. Na yeye ni mtu mzima na wewe ni mtu mzima. Na kuna mambo yanayokuja na yanakuwa kama vita kabla ya ninyi muingiane vizuri. Hata mkiingiana mami nimekaa na mke wangu, lakini kunafika wakati tunapitana. Na shetani dukae kumuita shikomeno tayo. Kuna mtu mwingine nilikuta kwa kipigana na mahali nilikuwa ninakaa. Na wakawa wanapigana sana. Na siku hiyo vita yao ilienda pale hivi. Gikora mudru moyo. Arudeta mutumia haha. Leo ni nikomuhura muhura. Kwa mutumia kwa gomeno ni uko njoraka. Sasa naona sasa mume ameitwa nini? Shaitani. Sasa naona nilipotoka waliacha kupiga, lakini unaona ya kwamba huyo mume sio goma, huyo mke sio goma. Lakini vile tunasema ni ya kwamba mambo yatakuja na vita itakuja, lakini jambo moja katika harusi zote ndoria dora kaona dini wa kiria ni kuhoya ngari kiria wega dini wake wake ipo gya ndipo ndio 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 hoya ke ukamoya na gotini hete kiko gitu kwa kiria ndio kutigare ni andu aria matigo ni andu ao tama ndio ba kugare mio ni apa ya gitira aga gitigo akirua bara rike no ndio de mari hamwe no na ni kureke. Kuna vita inapatikana katika maisha. Lakini nia yetu kila mmoja wetu ni ya kwamba tumalize vizuri. Na ni vizuri kila mtu mahali umeshikilia unaomba Mungu nisaidie nimalize doa hii imalize vizuri naye. Bwana asifiwe. Hata ikiwa ni kama huduma hii Mungu amewapa watumishi hawa mapenzi ni ya kwamba ni Mungu autusaidie katika imani tumalize vizuri ili tusianze vizuri alafu baadaye tumalize vibaya. Na kwa hivyo kila mmoja wetu tuko vitani. Ikiwa ni kijana alio hapa, vijana walio hapa, piga vita vizuri ya ujana. Bwana asifiwe. Na unapopiga vita vizuri umalize vizuri. Bwana asifiwe. Na Paul akasema I have finished the race. Nini? Hii ni safari na lazima tutaimaliza. Na tutamaliza tukiwa ndani ya Bwana. Bwana asifiwe. Alafu ya tatu anasema ya kwamba I have kept the faith. Kwa sababu kuna watu wanaanza vizuri lakini hawamalizi nini? Vizuri. Ukienda mstari wa ukienda hapo chini unaweza kuona
jinsi Paulo anasema ya kwamba ukianza mstari wa 10 inasema be diligent but come to me quickly. Unajua kwa nini anasema moka kuliwe na yeye? Anauka for Demas. Kuna mtu anaitwa Demas hapo. Biblia yako inazungumza juu ya Demas. Has forsaken me. He left this present world and has departed. Huko kulia dumanoka gerake. Katakati. Na kwa hivyo katika vita, unapoanza vita hii, ni vizuri umalize usiwe kama Demas. Kwa sababu Demas alichoka katikati hata akaacha Paul. Na niseme ya kwamba vita hii uimalize vizuri. Na wakati mwingine niseme ya kwamba wewe ujue vita yako namna gani, kwa sababu kuna watu mmeanza nao na wengine watakuacha. Lakini wewe endelea. Bwana asifiwe. Hata wengine watakuwa kama Judas. Na wanaweza kufanya nini? Kukusaliti. Ndipo. No way the number lorwe barate. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ndio unaitwa. Na ukijua hivyo ni vizuri sana usiwe mtu wa kuchoka. Usichoke. Bwana asifiwe. Ukienda katika kitabu cha Wafilipi 1:6 inasema ya kwamba aliyeanza kusomea Philippians chapter 1 verse number 6. Philippians chapter 1 verse number 6. Soma kwa Kikuyu. Filipi emoe mwanume lita ya nato. Na anga kemenya odoyo nama atewe ole wabiri hiyo wira mwega dhini wanyu ya kaorio kia oki ya mudenya ole ya wani Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ate kamenya odoyo ole wabiri hiyo wira mwega dhini wanyu ya kaorio kia oki ya mudenya ole ya wani Yesu Kristo. Kwa hivyo aliyeanzisha kasema ndani yako ataimaliza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii vita tumeanza ni kazi tumeanza, lakini si wewe unaifanya. Mwathani arogoshwe. Na wiroyo tutirutaga twikoike. Mwathani arogoshwe. Ni kuri uria wambiririe wira mwega thiini witu. Ritwa riake rirogoshwe. Na ni kuguo tutire twike. We are not alone. You are being when example you are not alone. There is one who started this good work. Na atakuja kuimaliza. Haijalishi kutakuwa na shida ya aina gani. Na kutakuwa na mambo magumu namna gani. Kuna yule alianzisha hii kazi jema. Na kwa hivyo hata safari ikiwa ndefu na iwe gumu, jua ya kwamba aliyeanza kasi hii ataimarisha. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna wakati utafika usikie kana kwamba unachoka. Kuna wakati utafika uone kama safari imekuwa ndefu. Lakini ijapokuwa itakuwa ndefu, ni vizuri ujue you are not alone. Amen. Praise the Lord. Amen. And the other thing, you are not forgotten. Amen. You are not alone. And you are not forgotten. Amen. Can you tell the person next to you, you are not alone? You are not alone. And you are not forgotten. You are not forgotten. Kwa hivyo kwa sababu yule aliyeanza kazi njema. Sababu gani watu wanachoka? Ni wakati mwingine shetani anataka kutuonyesha kama ni sisi tu tunapata shida zile tunapata. Ule wale yoni kiongo uge niende daigwa muli mumuru take. Toyo. Na unaona kama wewe utakufa. Na umeumwa na kichwa. Lakini ukienda hospitali unakuta wengine wagonjwa kuliko nalimu kapeleria ono kona. Niyo na dikiri muruwaru. Na unaanza hata kuangalia wale wengine. Unakute, unafikiri. Na shikani angetaka kukuambia wewe mambo yako yamefanya nini? Yameisha. But you are not alone in this battle. The battle sile unapita, unapiga. Hata watu wengine wanazipiga. Paul alipiga hiyo battle.
lakini alimaliza vizuri. Bwana asifiwe. Hata wewe maliza vizuri. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. You need that determination. Na kuna jambo moja Paulo amesema mstari wa kenda katika hiyo Timotheo tulisema ni ya kwamba be diligent. And diligence ni mtu anafuatia mambo bila naitwa nini? Ni kuyumbayumba. Bila kuyumbayumba. Na unafuata diligence. Bwana asifiwe. Kwa sababu aliyeanza kazi njema ndani yako atakuja kuimaliza. Kwa hivyo ujapokuwa utasikia ya kwamba wewe umechoka, usiwe mtu wa kuchoka na kuacha. Kuna watu wengine waliacha hata wakati mwingine Paul walipoenda katika misheni. Tunakumbuka kuna John Mark alimwacha njiani kwa sababu alichoka na akaona kama safari imekuwa nini? Imekuwa ngumu. Na mtu anaweza kuchoka. Na lakini angalia vizuri usije ukachoka. Bwana asifiwe. Usije ukachoka. Na kama vile ninasema ni ya kwamba utapata watu wanaweza kukudiscourage njiani. Utapata mambo yanaweza kukudiscourage katika, kwa sababu katika kila safari ni lazima kuwe na mambo yatakayokuwa magumu. Lakini kuna kitu kimoja kinanifurahisha. Ikiwa maisha ni safari, ni vizuri sana ujiangalie. Ninajifunza na huyu na huyu. I like the word race. I like athletics. Ni mnapenda athletics. Na hapa Kenya kuna mtu anaitwa Kipchoge, yule aliye si yule wa zamani, kuna mwingine kwa champion. Tunajua yule alienda ada 2 hours, ndio? Na huyu mtu alijua yeye ni champion. Na akasema ya kwamba nitamaliza hii safari ada 2 hours. Na akaenda na akajitayarisha. Na akaenda na akaingia katika ile inaitwa view, si ndio? For the 2 kilometers. Na akaanza kukimbia. Lakini kuna picha ninataka uone katika view hiyo. Alipokwenda kukimbia, hakuenda akiwa peke yake. Kulikuwa na watu, naweza kusema ni wa aina tatu. Kulikuwa wale tunaita shabiki. Wanaitwa shabiki kana mashabiki? Shabiki. Ni ki ama ni ti? Ki. Shabiki. Hawa wanakaa wapi? Wanakaa kule, wanashangilia. Wanashangilia. Na wanataka ushinde. Lakini sio wanaki. Hawa wakibi, lakini wanakushangilia na wanataka ufanye nini? Ushinde. Na ukishinde, hawa wanasikia kana kwamba wameshi, lakini hawa hawajakimbia. Na ikiwa unakimbia unazunguka mahali, utawakuta tu mahali uliwapata. Hawa hakuna mahali wanafanya nini? Na ninaomba nisiwe shabiki. Bwana asifiwe. Tuwendo kanaye kutwekasha kana makaga. Si unajua ni shabiki ni kama makaga. Kwa sababu makaga anakuingiza gari lakini yeye hafanyi. Haendi. Lakini unaona kuna watu wengine, sijui ni group ya B. Hawa tunaweza kuita referees. Ni wale wanaangalia kama wewe unakimbia vio kulingana na masharti iliyowekwa. Kwa hivyo hawa wanakuwekea, wanaangalia kama unaweka masharti. Nia yao ni ukibia, lakini ukibia vizuri. Lakini hawakibii hata na wao, ni kuangalia. Na hata katika vio hata za kiroho kuna watu wanakuwa kama malivalizi. Na malivalizi wengine ni wabaya, wengine ni wazuri. Si ndio? Wengine ni marafiki, ni malibali wa fujo, wa bidina. Lakini hawa malibali kwa njia fulani wanafanya wewe ukae kwa la kwa laini. Ni matoma ohoe muno. Wadi ni ndo ni ma
ni magutide kile ke wanafanya usome Biblia vizuri, wanafanya ufumilie vizuri, si ndio? Kwa hivyo utakuwa na watu kama Marivali, wale wanakuangalia na wanakukashia, wanakuambia ni lazima upitie hapa. Na hata hao ndio bado niliona katika bio hiyo, hata walikuwa wanaweka kroko pale, wanakuambia sasa ukienda Silwada ni this, hautamaliza vizuri. Kwa hivyo ongeza nini? Ongeza pio. Ni wazuri. Hao watu wote ni wazuri, lakini bio ni yako. Siwapia mwenzako bio ni wako. Utakuwa na mashabiki na kutakuwa na marivali, lakini bio ni nani atakibia? Ni wewe. Kuna kundi la tatu. Na hili kundi, it is the most interesting group. They are the pacemakers. Nini mliangalia bio hiyo? Hawa pacemakers walikuja wamevaa kama wakimbiaji. Na wanakimbia, hata wakati mwingine wanakimbia kuliko nani? Huyu mkimbiaji halisi. Wanakimbia. Lakini japo niliona ni ya kwamba walikuwa ni wengi. Walikuwa wanasaidiana. Akikimbia afike mahali, hao wanachoka wanatoka, lakini wengine wanafanya nini? Wanaingia. Unaweza kufikiri muko pamoja, lakini hamuko nini? Pamoja. Hata katika safari hii na bio hii, kuna watu agotumaga. Na niwe kororage aduwalea utu au kumaji. Matikaye huko hinga. Kondo usipo agalia vizuri hawa wana peseta. Akikuwekea mguu vibaya unaweza aguka. Lakini yeye haku anania ya kukibia. Kwa hivyo uangalia hata peseta. Uwapie mwenzako agalia peseta. Hawa hawana nia ya kukaliza. Wamekuja kukusindikisha. Na katika bio ya kiroho kuna wasindika chaji wengi. Lakini ni vizuri tukibie vizuri. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na ni wazuri tu because they give you morale. They boost your morale, isn't it? Yes. And they keep you company. And even in the church there are people we started with, they only kept me company. But at a certain point walifanya nini? Waliondoka. Kwa hivyo finish the race. Ambia mwenzako finish the race. Finish the race. Because Paul said, I have finished the race. Bwana asifiwe. Amen. Malisha pio. Na ni vizuri uweke ndani yako ya kwamba nimeingia katika bio hii niimalize. Amen. Nimeingia katika bio hii nifanye nini? Nimalize. Kunaweza kuwa na shida. Kwa sababu kwa yule anakibia kuna joto inatoka kwa mwili. Kuna kuchoka kunaokuja. Na unasikia ya kwamba ni kana kwamba unaweza kukosa kumaliza. But there is something that I want you to uangalie mstari wa nane. Inasema ukimaliza kuna kitu. Na hapo ndipo anasema kwa Kiingereza finally. Bwana asifiwe. Amen. Si useme hatimaye. Hatimaye. Finally. Hatimaye. Si ndio? Ati mwishole kile yani atere. There is a laid up for me a crown. Bwana asifiwe. Ukimaliza vizuri utawekwa taji. Amen. Lakini huwezi kuwekwa taji kabla hujaguza Karoli. There is a tip at the end of the list. Na nikio waji pia mgile kuhoro wake. Abu kwa uhoro wako giginya. Leti kwa. Giginya kahu tia ke. Kwa hivyo giginya na. Na kuhensi. Hata ukiwa umekibia sana. Na vizuri sana. Usipoguza. Hiyo kamba ya mwisho. Kuhensi kuhe kwa nini? Tanchi. And when I'm looking at this race, it is also very interesting. Kwa sababu, kuna watu wanatugojea wale wanatueka tani.
And I was looking at the wife of this champion. Hakukaa kando, alikaa pale mwisho. Na hakukaa kwenye kaba, alikaa ili akiguza kaba aweze kumfanya nini? She only embraced her husband when the husband touched the string, isn't it? Ile kaba alipoiguza. Na wakati huo dunia yote ikamshangilia. Na taji zote zikaja zikawekwa juu yake. Lakini sio kabla. Lakini mashabiki hawakupata kitu. Hakuna mtu wa ku embrace nini? Mashabiki. Pacemakers hawana kitu. Sidio? Lakini yule aliyemaliza ndiye alishangiliwa. Na ndio alipata taji. Bwana asifiwe. Na ndio sababu Biblia inasema mwishowe kuna taji ya haki ninawekewa. Bwana asifiwe. Na ikiwa mwindu wa rwimbo ainire rwimbo rumwe twaina muno no moyo gelegeleire no moyo mwihoko wakwa jandikaga grekate ona hari handu twaugaga onakiye otorera mwiri uyu wakwa ituaga ngai wakwa Damwadikira na Betunage du de deite waro Naitu na maitu trata kuna kwa Ona dito wa apure amu me Leke ni naka nevoi te toko Meni yukora wana turu botu kwa ina Kwa ina kate Endo Sorry Lakini nasema ya kwamba Yule mwibaji alikuwa anaiba Iko chede kwa ka No muoyo No muoyo Kwa No moyo. Na nakwambia ya kwamba kama hakuna mahali tunaenda hakuna haja ya wokovu. Ona hatiri pata wakovu mbili ya vile tunapenda. Lakini kwa sababu kuna mahali tunaenda ndio sababu tunastahimili. Na ikiwa na mwini wa arubai na gaki ile macho leia na haja na mikuroko ya dino gali ganero ya karikia lugedo ra kwa nyumete wana asipiwa. Kwa hivyo kuna taji imewekwa mbele yetu tukimaliza, na kwa hivyo ni vizuri sana tuombe Mungu tumalize vizuri. Bwana asifiwe. Acha nimalize na story moja katika kitabu cha Second Corinthians, na ukipata nafasi ningetaka kuisome vizuri. Ni sometimes ninapoileta hii ninauliza kwa nini ninaleta hii, kwa sababu Second Corinthians chapter 24, lakini Roho Mtakatifu alileta hapo ili tujifunze nani. Second Corinthians ni kuhuni mauduma mama tuko matene. Siwezi kusoma yote, lakini ni ukisoma Second Corinthians chapter 24 nitawaambia story hiyo yote vile iko tu. Hapa Second Corinthians chapter 24 tunakuta kijana anaitwa Joash. Anaitwa nini? Joash. Sijui Kikuyu wanamuita nini? Joash. Joash. Sidio? Joash ukiangalia alikuwa na miaka 7 wakati alifanyika mfalme. She became a king when he was 7 years old. Na aliongoza Yerusalemu ili Jerusalem kwa miaka 40. Miaka gapi? 40. Na wamama ni wazuri sana, ni vizuri uwe ukitaja mama yako, kwa sababu hata wanasema mama yake jina lake aliitwa Sibia wa Biashefa. Kwa hiyo wamama ni wazuri sana. Hata mimi nakumbuka mama yangu, ikawa alitutangulia, akaenda mbinguni. Msingi wangu wa kiroho uliwekwa na mama yangu. Mamu itwa Tura, ako no kile, ako no katutu petre saa.
a ngai akuheire kiugo giki nie na nyumba yakwa turitungatagira u atu hoyagira na njira nene muno akiruga agatuganagira mambo ya bibilia pale agatuganira tumetukiwa pale sijui kama mami bado munakaa watoto wanakaa walikizunguka nini siku hizi ijosikehao siku hizi inaweza kuwa tofauti kidogo, lakini sisi tulikuwa wewatakagiriria munaha ndumaikea ama nini zikifanya nini, alafu yeye anatupatia tustori kwa hivi, alafu baadaye anaweka chakula ikiiva hapo, na kwa sababu alikuwa alijua tunakoja chakula ikiwekwa hapo, sasa ilikuwa ni wakati wa kuomba. Oguashika hauli akungali uleke mtoho wagakihoera andå arä a marathiä na rågendo, andå arä a menjera, andå arä a rwaru, kå rä a kå rä na mbara, akahoya akahoya, anaomba anaomba anaomba, lakini tunakerwa na ja, lakini ni lazima tuvumilie mpaka amalize. Naombea watoto wote, alafu akimaliza sasa tunakula. Ingawa alituvinja sana kwa sababu tunakoja chakula, lakini alituvudisha kuomba. Hata nilipoanza kuomba sasa nilikuwa ninatumia taratibu gani? Wakati mwingine ilikuwa inaniumiza kwa sababu ya jaa, lakini maombi haya yalifanya kazi na stori zake zilifanya kazi. Alituombea na sasa sisi wote wa nyumba yake, wasichana wetu wameolewa na watu wengine na wachungaji wasee wa kanisa, they are all active in the ministry. Bwana asifiwe. Kwa hivyo endeleeni kutuombea mabui, kwa sababu nyinyi maombi yenu Mungu anaisikia haraka sana. Kwa hivyo ni vizuri, na huyu Joash alikuwa na mama yake. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema huyu Joash ana faces tatu. Fesi ya kwanza, alipofanyika kuwa mfalme akiwa na alikuwa na mtu aliyekuwa karibu sana anaitwa Jehoyada alikuwa ni kuhani, na huyu kuhani ndiye alikuwa anamsaidia sana, kwa sababu alipofanyika mfalme akiwa mchanga sana alihitaji mtu wa kumshika nini mkono. Kwa hivyo alishikwa mkono na huyu kohani, na huyu kohani akaona ya kwamba hawezi kuendelea hata kuendelesha ama kutawala akiwa peke yake, akamtafutia mke. Wakati huo walikuwa wanaruhusiwa hata mtu kuwa na wawili, kwa hivyo hakumtafutia mmoja, alitafutia nini wawili, ili wamsaidie vizuri. Nori we pasta uge uikale onomwe. Kwa hivyo wakati huu hatutaki wawili, unahitaji moja, sindio? Alitafutia yeye wawili na akamsaidia sana, na niapo heaga kerera, na unaona akawa kama mtu nabii wake, na akamshauri vizuri sana. Kwa hivyo akafanya mambo makubwa sana, kwa sababu alikuta mababa zao walikuwa wameachilia hekalu. Kwa hivyo Biblia inaonyesha ya kwamba he repaired the house of God. Alifanya mambo mazuri sana, na akaondoa miungu ile ilikuwa ina ya Baali, ile ilikuwa inaabudiwa na baba zake. Lakini sehemu hiyo ingine tunaiona kutoka mstari wa 15. Yule kuhani aliitwa Jehoyada, ngikukira mwita Jehoyada akafa, na alikufa akiwa mzee. Alipokufa kukainuka watu wengine na wakaja kwa huyu mtumishi kwa Mungu, na hao watu hawakumshauri vizuri, na unaona ya kwamba unaweza kuona mambo ya Joash ikaanza kuwa baya. Hawakumshauri vizuri,
walikuja hawakumshauri vizuri. Na kwa hivyo wakawa na walipomshauri nikitaka kusoma mstari wa 18. Soma mstari wa 18 ili tu wale vile nataka kusema. Na magegeta nyumba ya Jehova dai wa maithe mao magicoka gutungatira macera ona mihiana no iki na marakara ma Jehova magikinyira Juda na Jerusalemu ni undu wa wihia ucio wao no riri ona watu ikao uguo Jehova ni amarekeire anabii ni amarekeirie anabii nigetha macokie harĩ we nao makĩmatania no nĩmaregire kũmaigua. Mũhari wa 20 nake roho wa Ngai agĩkora Zekaria mũrũ wa Jehoaida mũthĩnjĩri Ngai nake agĩkĩrũgama mbere ya andũ handũ hokĩrĩire akĩmera atĩrĩ Ngai oigĩte ũũ atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩtũmĩte mwagarare maathani ma Jehova mũkaga kũgacĩra na rĩrĩ tondũ nĩ mũtigĩte Jehova onake nĩ amũtigĩte. Nĩ rĩrĩ nĩ tondũ nĩ mũtigĩte Jehova nake nĩ ekĩte atĩa? Nĩ amũtigĩte. Si unaona wakati huyu alikufa yule nabii alikufa. Nataka msikilize vizuri. Unaona ninaonyesha faces za huyu Joash. Kwanza alianza vizuri. Na akainua madhabahu. Si ndio? Na miaka kadha Israeli ikawa watu wanaomcha Mungu. Lakini kutoka mstari wa 15 huyu nabii akafa. Na alipokufa huyu ndiye aliogopa kukaja watu wengine hawakuwa wanamshauri vizuri. Na hao watu wakawa wabaya wakaacha Mungu wa baba zake wakaanza kuabudu miungu mingine. Lakini Mungu bado alikuwa mzuri akawatumia nani? Nabii. Lakini walikataa kufanya nini? Kuwasikiliza. Kuwasikia. Akamtuma huyu Zakaria. Huyu Zakaria alikuwa mtoto wa nabii anaitwa Yohana. Unaona hivyo? Akaenda akawaambia, "Kwa nini mmekataa Mungu? Na ndio sababu hamuendelei nini? Bene." And hawa watu ukiangalia mstari wa 20 na moja inasema, "So they conspired against him at the command of the king." And they stoned him with stones in the courts of the house. Kuliko kumusikiliza, waliua huyu nani? Nabii. Waliua huyu nabii. Ana hapo, mstari wa 22 nasema, "That's Joash, the king did not remember. Alisahau the kindness of the priest who brought him up. And he killed his son." Tuko pamoja? Alianza vizuri lakini tunaona anaendelea vibaya. Kuna kitu nitaleta funzo kutoka hapo. Ukifikia the dirty face of Joash is what happened to him after he rebelled. Na hapo tunaona, "So it happened in the spring of the year, the army of Syria came against him, and they came to Judah and Jerusalem. They destroyed all the leaders of the people from among the people." Wale viongozi wote wakafanya nini? Wakauawa. Na mali yao yote ikawa imeharibiwa. Na unaona ya kwamba, mpaka wacha nisiingie sana hapo, unaona hata huyu mtu anaitwa Joash akawa wounded katika vita. Tuko pamoja? Akajeruhiwa katika vita. Alipojeruhiwa katika vita, Biblia inaonyesha kwamba alienda akalala kwa kitanda. Na alipokuwa amelala kwa kitanda,
some of these people who killed waliua Zakaria walikuja wakamuua kwa kitanda yake. Tunaona huyu kijana alianza vizuri lakini amemaliza vibaya. Amekuwa vibaya sana. Na ningetaka uende usome vizuri hiyo yote, utasikia huruma nyingi sana. Ndio mpaka haugai kwa taijelea. Ni tolu mudo abereye ke wega muno. Na kimta wera mwega muno. Lakini kuna mambo ningetaka kuangalia na ningetaka uyaandike, na haya ndio hata ningetaka hata kuacha kwa kanisa hii. Na najua kanisa hili ni changa na linaongozwa na kijana mchanga, si ndio? But for us to finish well, kuna mambo machache ningetaka kuyaacha nasi. The first thing, kwa nini alifaulu mwanzoni? It is because he knew good advice. Kwa hivyo ili umalize upige vita nzuri na umalize safari na uweke imani, ujue kwa Kiingereza, I have said no good advice. Bwana asifiwe. Ujue nini? Mashauri mazuri. Good people are always there to give advice. Na mutikanae kuru. Hiko shiomode ni kukuragwa na atuwega. Atuwega matidirete. Akuheana mataro. Mwala ni akosho. Mwai kwa na kere na hili tuwele mweha. Atuwega brother wako mamu ito. Mariku na mariku kwa wiku. Na tuwa mena ditole kate. Kwa hivyo, no good advice. Na ni vizuri ujue ni akina nani munatebea na hao. Have people who will advise you to you. Because those people will give you good advice. Na hiyo ndio secret ya kumaliza vizuri. Watu wengine wamemaliza vibaya kwa sababu they knew they did not keep to the good advice. Joash died a painful death. Alikuwa vibaya sana kwa sababu hakutembea na watu wa wazuri. Jambo la pili, hata sio jambo la pili, ni kusema hapa ni ya kwamba when you have many friends, genuine, and then you will have genuine and not genuine friends. Na kwa hivyo ukiwa na marafiki, ujue marafiki wale genuine na wale sio genuine. Hata katika sasa vile tunakaa sisi tunahubiri, not all pastors and the people who say they are men of God are good. Ona kulia ndo dehage kulia kwitu togwe dehe to ni pastor Kim gashoka geradu ni delila ni ndo akumurehera mutu ucio timwe. Na mahujo make mwiki ate? Mutiganena. Situnaelewa? Kwa sababu siku hizi, utapata hata wahubiri wengi sana. Lakini sio yote anachukua Biblia ni mzuri. You will have genuine people and people who are not genuine. The counterfeits, the watu wana fake. Sindio? So it is good to know good advice. And work with the people. Na duwane ya mtu wala naga nao. Ni madita aminaga. Uliokari ikia. Ni nelewe kwa lefrewe. And duwane ya mtu wala naga nao. Ni mwona nagia. Ni madita aminaga. Tuyo yuko yunikiu kugati ya. Uliokari ikia. Ni my difference ako uliokari ikia. Ugitwara na nadu kukuro we mutumia. Atumia mata heaga adhuri yao kitiyo. Onawe ni uli mamuduri wako kesi. Ogetwara na naduri mata heti atumia yao kitiyo. Onawe ni uli hea mutumia wako kesi. Ni tiyo. Ule mutuara kwa kwa tada hii.
And as you continue, Pastor,
lays sons and mentor others. Amen. Bwana asifiwe. Amen. And that is why I feel so privileged to be called by this pastor. Because I believe and I'm persuaded I have a word for his life. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na kwa hivyo, no good mentors. Todo mundo utaragwo wega ndangiura. Kenjarie na gä kå hindä å ndå nä wa gä kå kä a Murang'a na ndarä a kä ritå må kanjo hea gä kå gä aku itå tå gaa mwana wä na må reni ndarä aga kä one hau maitå ndå aka tå gaa mwana wä må reni gwitå tå gaa mwana wä na må reni ndarä aga kä mai no mwana å tarä na må reni gå tirä kä ndå atagwä ka atä atangä na no thiä na mbere njuge mwana wä na må reni mwega wä na må reni mwega ndangä he mwana kä mai ithä tiguo cininyi må narä a watoto na mnakua na watu na watu wae wana wacaithia rakini nä wambae wengä nä wanapea watoto bilito iria agare na ye aende cuguri zake kwa hivyo no good mentors. And it is good to identify them. Na ni vizuri kila wakati unaomba Mungu nishikanishe na watu wanaweza kunipa mashauri vizuri. Bwana asifiwe. And may God give us good mentors. Jambo la tatu. It is good to pray to God to give you a listening ear. Ngai hebu tu kuiguaga. Ngai hegå tå gwä kaga atä kå igua harä ka rwä mbo twainaga tokorwo kainagwo atä rä rä kå rete kaigwo ya rierå tå ngata mwerä ona rä u nä njå gå tirä andå aingä mamkä må no harä handå augaga nä getha ndaigua ngamenya gä tå mi gä a kä ndona ngamenya gä tå mi gä a kä nä getha gwä thaha wa å ru ngeka atä ngamenya kwa hivyo Mungu atupatie a listening ear and a discerning spirit. I will connect to that. May God give us a listening ear and a discerning spirit. Can you raise up your hand and say, God give me a listening ear and a discerning spirit. God give me a listening ear and a discerning spirit. Gai akuhe goto koibuaga. Na roho å kå hota gwä ka atä a gå kå ra na maå ndå gwathania roho so that is very important na bibilia katika kitabu cha yakobo kinasema kimesema mambo matatu quick to hear slow to speak and slow to anger atä å iguage na ihenya na ndåkarie na ihenya na ndukae kurakara na ke na mtu mzee mmoja akasema ya kwamba ndio sababu tumepewa masikio mawili na mdomo so you listen twice as much as you talk kogo waikwa kiundu ndugakihanyukirire na hapa ndipo ninaambia watu hata mahubiri usiwe unafikiria unasikia kuna mtu anakuja na mira unakwenda na unaichukua mara moja anasema sasa ni mafuta amekupaka amesema sasa anointing ile ili iwe mzuri ni lazima tukunywe hii mafuta ili atuwe anointed ili sasa ukali bole bole na atigana nigeenda sina ona kuna mambo mengi sana tunaletewa listen but ni vizuri kuwa na disani spirit. Bwana asifiwe. Amen. Are we together? Yes. Sasa nimesema mambo mangapi ili ufinish vizuri? The first one? No good. The second one? You have good? Genuine friend and good mentors. And the third one? You must have a listening ear.
and a discerning spirit. Yakine, never forget where you came from. Abia mwenzako usisahau ulikotoka. Joash alisahau mahali alifanya nini? Alitoka. Na mambo yale Mungu alifanya. Na ni vibaya sana kukusahau. Na hiyo tu ina kana uko kama tuga. Iga gakuri kaliro. Moyo agwete. Iga gakuri ka. Deme ya kuri kaliro. Ule apaiguire ote. Yesu ni moyo agwete. Igaga kuri kanero. Geto siawira wagai. Siame noga na divino. Tisiato wahotana. Igaga kuri kanero. Usi angalia mtu mwambie usisahau ulikotoka. Usisahau kazi uliofanya. Joash alisahau mpaka akaanza kuabudu nini? Na baya tena alisahau yule alimlea. Akaua nini? Mtoto wake. Sinaona ni baya? Alisahau. Na hiyo ilimkosti kukufa kifo kama ya mjinga, kifo kibaya. Tuko pamoja? Hii jina nilikuwa nimeiguza mahali, nimeiunganisha, lakini hii nimeandika ni ya kwamba ujue marafiki wako, lakini nilikuwa nimeiandika mahali. Lakini ya mwisho ni ya kwamba, be consistent. Be consistent. Mudu consistent ni mudu wa ambiriri ya bere ni Amerika. Kwa kwa nyumi shitaka bere. Unafuatilia na unafuata vizuri. Wewe hauyubayu. Hauyubayubi. You are consistent. Sia kwa baba wewe umeokoka leo, kesho wewe haujaoko. Unahokana leo na kesho wewe ni maraika. Mambo kama yale. Be consistent. Simama imara. Bwana asifiwe. Amen. Wacha watu wakujue. And they know you are serious. Hata ikiwa ni kwa ofisi yako ama mahali pale. You are consistent. You cannot be compromised. Because Joash was compromised kwa sababu ya kutaka popularity. Unajua ni popularity ilimfanya nini? Kwa sababu kuna watu wengi walikuja wanamfanya kama celebrity. Wanamwambia wewe niwe, wewe niwe. Duka tayaga. Nuna hapo mangiko shamo. Ni nyamba gatulogu. Gamba gamenya. Ati wangi makuga adagiriria. Tito ni makwete teno ni kuriki tumareda kutu adu laki. Kwa hivyo, si watu wote wanakuimbia wimbo mzuri ati wanakupenda. They are just befriending you because of what they can get from you. Sidiyo? So it is good to be consistent. Na uwe mtu anaye. Sijui hii ya mwisho ningetaka kusema ingawa haikuwa katika ratiba yangu ni ya kwamba be a man of character. Uwe mtu wa character. Na hapa ningetaka kusema character hii ni ile tunaona katika kitabu cha Galatians chapter 5, verse number 22 and 23. Yeah. Inasema nini? The fruit of the spirit. Na unajua tunda la roho. Hilo tunaona hapo. Inasema ni love, joy, peace, patience, hizo zote. That is the character of Jesus Christ. Hiyo ni character ya nani? Na hiyo ni kama tunda moja. And that's why the Bible talks of the fruit. It does not talk of the fruit. Sidiyo? Yeah. And that is the character of Christ. Kwa hivyo tuwe na character ya Kristo. Amen.
Na hapa ndipo kila wakati ninaambia watu kuna mambo mawili, and listen to me very carefully. Kuna difference between fruit and the gift. Okay? The gift of the Spirit is recorded in 1 Corinthians chapter 1, chapter 12. In 1 Corinthians chapter 12. Now they analyze the gift of the Spirit. And we call them charismatic gifts. And the gift of the Spirit demonstrates the power of Christ in us. The gift of the Spirit demonstrates the power of Christ. Or in other words, they manifest the power of Christ in us. But the fruit of the Spirit manifests the character of Christ. And they walk hard in hand. Ukisoma Old Testament. Old Testament, makuhani wale walikuwa wanaingia pale hole of holies. Walikuwa wanafaa ovaru moja. Na hii ovaru walikuwa wamefaa, ilikuwa na kitu tunaita bells. Hali ya mali hindi ni mashia kora huo matuta kenda. Na shia kora huo na igeshi yeta huo gengere shigana kenda. Nigeta muhujia kana muna pii ageshina upu bahari ya bereli. When bells are together they make a lot of noise. Lakini zilikuwa divided with fruits. Ili the fruits will silence the bells. They will not make unnecessary noise. Na kwa hivyo unaona mtu akiwa tu na karama za Roho Mtakatifu anaweza kuwa very noisy. Anaweza kuwa very noisy. Lakini akiwa na fruits zina silence they moderate. They harmonize. And the good sound that comes from the altar is a good sound. Tondumukikona muhujotali na matuda maro. Aliukaku mundege bia ni stress ya. Maro anamutubia. Ako ukaku mundege bia anakumukuma. Uhani yu itu ya kutubia. Ahujia. Lakini akiwa amejawa na Roho Mtakatifu. Kule ahujia mayura kwa ne miracles. No matire metu, metugo. Wama kura na kuhu mayu nita kwa maraya. Ona johi ni marekate, ni maranyo. Metugo yu wada miuru ni ukuigua magika. Ni todu, niwe, that's why the gifts of the Holy Spirit, they are called gifts. Niwe tishyake. Na kwa kwa mwono no alute, no apapo mwiki ama. Na kiheo kiu. No ni todo tigiate. Ndetibu. Nga kutu mira alatu mira lu hiyoruta ni hiyo aki. No noro ukulima. Eke wuna kakwa shiwa gani. Aho ya di hiyo wani tuwalea jesu wato ni makuwa. Na shi ama ni shiwe kasi. Shiwe kika. No jesu waki uga atiri. Mwote. Omenye kaka. Na mashia. Nigeta omumenye. Dukarole oisha mani. Lola kana ni kurimashia. Wana asipi. Ukiangalia gift, angalia hata maza. And that is the sure way. And somebody said, when we have the power, that is the gifts of the Holy Spirit, and we call them charismatic gifts, we say, charisma attracts. But character sustains. Sema kwa kigereza hiyo yangu kidogo. Charisma attracts, but character sustains. Can you say 7 times so that it can stick? Charisma attracts, character sustains. Charisma attracts, but character sustains. Charisma attracts, but character sustains. Charisma
charisma attracts, but character sustains. Very good. Because there are people who are very charismatic, but they are not men of character. So what happens? They don't finish well. And a very good example. We have two good examples in the Old Testament. The first good example is Joseph. Joseph was very charismatic. Tondu nio nireki. Nio naga shioneki. Nia rotaga iloto. Naga tauraki. Nashiga tuika. Noni ukwona ni tondu wali mundu wa Ngai. Na alikuwa na mazao. Ilipofika akaingia kwa Potifa. Alipojaribiwa na mke wa Potifa, alikataa. Kwa sababu alikuwa na nini? Na karata. Alikuwa mzuri. Igawa ya kwamba wakati mwingine kwa sababu ya msimamo wetu tunaweza kusafa. If God is on your side, nobody can be against you. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine we suffer because of our good karata. But you better serve because of your good character. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu Joseph served. Lakini if God allows you to serve and you go to jail, God is not jailed. Bwana asifiwe. Amen. Walipomtupa kwa shimo, Mungu hakuwa kwa shimo. Bado walikuwa na tawala. Amen. Si ndio? Na mwishowe kwa sababu alikuwa man of God, God elevated him. Na akawa prime minister. Na mwishowe tunamuona akiwa msaada wa ndugu zake. Bwana asifiwe. Na akamaliza vizuri. Akuile wega. Ninyi hapo kwa kiunga mahezi na mako hapo kama tigete. Bwana asifiwe. Joseph is a good character. And I pray we have many Joseph. Amen. In amazing grace come. Praise the Lord. Amen. Who will be sustained Amen. To the end? Amen. Because Joseph was man of God. He was charismatic and he was a man of character. But let me give you another example. Samson. This is your Samson. Modote jabo juere. Na wale na hinya mwiki muto wale wagerera ki Israel na majeshi wa adui wa kija alikuwa anaua adui na joo ya donkey elfu tatu na joo ya donkey, lakini igawa alikuwa mtoto wa hani alikosa nini? Tabia. Hata wazazi wake walijadifu kumwambia usiende, si tukutafutie muke. Lakini yeye anakwenda kulala nyumba ya zamanaye, si ndio? Ginyaka rutithagia hinya wa Ngai kuri maundu maku. Umwijia wale wendo wa Ngai au okagire akakuaga ihingo agacitwaraga irima hiyo. Mtu akisipo kuwa mzuri anatumia anointing vibaya. Anointing yake haikuwa ya kupeba marango kwa. Sinaona namna hiyo na kukatakata minyororo na zile kamba zilikuwa zinafunga anafungwa na dalila nazo. Hiki hutumira hina wa Ngai huyo. Na kemudu hutumira hina wa Ngai huyo. Na kegai wakinya hadu ni areka kiliria Mungu. No Ngai ndoraga mundu na hiyo. Ndamureka kiliria na hiyo. Our God is a God of second chance. He gave David another chance. And when David repented, God said, David is a man after my own heart. On a kita maundu mo. No dukae kuhia nigeza. Ulishoka. Ushokelele. Anyway. Samson didn't have a chance to repent. Lakini I think he had a chance to repent. Don't you remember itamaiga na anger in your name to pengine hiyo ikempamu akili kwake. Lakini hakuweza.
Baadaye tunamuona ya kwamba ikawa alikuwa anapigania Israeli. Mwisho tunamuona ya kwamba Mungu alichoka naye. Na akafichua siri zake, akanyolewa nini? Nywele. Macho ikafanya nini? Na hili ya kachu hili kabiliji ya mbukula. Akiabiliji ya mbukula. Ya gano siya ki? Siya Filisti. Ukiaga, uikaraga inu wangota kukwala. Oke, dea gano ya ki? Ya Filisti. Notumagiruo, orimundu wangu ikaraga sarakasi. Na hili kuwa pae. Sidiyo? He finished. Na alikuwa na wenye dhambi. Sidiyo? And it was, did that bring glory to God? It was a disgrace. But now let's do what we used to do in school. You compare and contrast. Were you given such a question? You compare and contrast. Weshiria uhike maidogo wei. Weshiria kana kolo ni Samsoni wali kwa Potifa. Na heo kova ni mutumia wa Potifa. Ake ugilesi ya kolile washu? Kota. Can you imagine? Two contrasting characters. Sidiyo? Can you say it again? Charisma, character, sustain. May God help us to be men of character. Because when we are charismatic and we preach well, and all of us, all preachers, you know they are charismatic. And they attract. You attract people. You attract people. Na kutuweka charismatic ina onadini wa politician ni kulea du malikeo. Ali ya ulo ugu. Let me ask you if rekejona kanimu wa politics. Who is the most charismatic guy in our politics? I can see you are wise guy. Laino na mumu, ona mumu nenete ya kiu kabuku wa choyu. Inyo wa the mogi umakule ya buka mumu. Ditibu. Dibyo ni charisma. Kwa dumeke yongi ya kwekate. Na hivyo, kuna mambo, gifts sinafanya mutu atrakini. But you need to be a man of character so that you may finish well. Let me conclude by telling you, fight the good fight. Mwapia mwenzako, fight the good fight. Fight the good fight. Finish the race. Finish the race. Keep faith. Keep faith. Charisma attract. Sustains. Character sustains. Let's not be God. But to see man